Jina langu Makala Jasper, ni mkurugenzi wa shirika la Mpingo Conservation and Development Initiative, MCDI. Sisi tunafanya kazi kwa partnership na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali hapa Tanzania, ikiwemo TNRF na katika mambo ya utawala bora, hususan kampeni ya mama misitu. Nimepata tuzo hii ya Whitley Award, mimi nikiwa mshindi, lakini ushindi huu na nimewawakilisha wa Tanzania, nimewakilisha mashirika tunaofanya nao kazi yasiyo ya kiserikali hapa nchini. Tuzo hii sasa inakuwa ni chachu katika sisi kama wadau tunapofanya kazi kwa pamoja, ili tuweze kufanya katika maeneo mengi zaidi, tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi, tuweze kuhifadhi misitu mingi zaidi na Watanzania waweze kunufaika zaidi. Tuzo yenyewe ndio hii ambayo inaitwa The Whitley Award in 2016, na ina thamani ya paundi za Uingereza 1035, ni zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, na hii ni kwa ajili ya kuendeleza mambo ya uhifadhi wa misitu hapa nchini kwetu.